Uhali gani mtazamaji wa KLK Media popote pale ambapo upo. Nikiripoti kutokea mitaa hii ya Mwanza ambapo linapatikana ziwa kubwa barani Afrika na kwa ukubwa pia ni la pili ulimwenguni kote, Ziwa Victoria. Hii ni mandhari safi. Haya ni maeneo ambayo watu mbalimbali kutokea kila kona ya Tanzania huja kuenjoy na kurelax kutokana na kwamba hapa kuna upepo mzuri, mandhari mazuri kama unavyoweza kuona, watu wanafurahia kweli kweli. Nimekuja hapa kutambua kwamba watu wanakuja maeneo haya kwa sababu gani, lakini kipi hasa ambacho kinawavutia kuja mahali hapa. Wengine wanakuja wakiwa na wenzao, wengine wanakuja wakiwa na marafiki zao. Nini hasa ambacho kinawaleta hapa na wanatambua mchango gani wa Ziwa Victoria katika bara la Afrika? Ungana nami Samuel Kipara. Na hawa ni miongoni mwa watu mbalimbali ambao wanakuja kwa ajili ya kuenjoy na kurelax na kupata upepo mzuri wa Ziwa Victoria. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wako hapa hivi. Mambo vipi rafiki yangu? Fresh, unakoje? Fresh, uko poa? Nipo poa kabisa. Karibu. Samahani, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Johnson. Unaitwa Johnson mwana. Sasa umekuja hapa, nini kimechokuvutia kufika mahali hapa hivi? Kwanza kilichonivutia ni muonekano wa Ziwa Victoria. Nimependa kuja kuangalia hapa, kuparuzi mazingira na papenda ni pametulia. Johnson, unafikiri kwamba kuna haja kubwa ya watu kujaa kiasi hiki eneo moja, au kuna siri gani katika eneo hili mpaka watu wanajaa kiasi hichi hususan wakati na majira kama haya? Kwanza ni mvuto eneo lenyewe. Kwanza eneo likubwa, yani inaweza kujaza watu wengi zaidi hawa. Pili pametulia, pana amani, yani ni sehemu tulivu ambayo yani imekaa kipekee. Kwanza ni natural. Ukiwa kama mkazi wa eneo hili, unaweza ukatuambia nikitoka labda umekuwa umezaliwa maeneo haya au umejifunza nini tangu ulipomzaliwa kwenye mitaa kama hii? Firstly ni wakazi wa maeneo haya wanatunza mazingira, wanalijali ziwa lao. Umesema wakazi wa maeneo, ina maana wewe sio mkazi wa eneo hili? Mimi sio mkazi wa eneo. Mimi ni natokea Dar es Salaam. Kimara. Dar es Salaam. Kimara. Kimara sehemu gani? Kimara Ubungo, ukanda wa Gaza, kwa jina maarufu ya siku za hivi karibuni. Kweli kuna sehemu inaitwa ukanda wa Gaza? Ukanda wa Gaza ni huko watu wamechafukwa. Basi sawa. Unasikia sasa, wewe umekuja huku unafanya shughuli gani? Na huku nimekuja kimasomo. Kimasomo. Unasoma kidato cha ngapi? Nasoma sio kidato, nasoma first year hapo chuo cha Sauti. Unasoma first year chuo cha Mtakatifu Agustino. Okay. Changamoto ambazo labda umekutana nazo chuoni ni zipi? Changamoto ya kwanza kwenye usajili, yani mambo yanakuwa ni mengi, unazungushwa hivi na hivi na hivi. Mimi nilitaka hadi kuuziwa wifi. Chuoni. Usiniambie. Niliambiwa nilipie wifi miezi 6. Kweli? Kweli niambia. Hujauziwa kimbweta kama mwenzako yule wa UDSM? Mimi sijauziwa kimbweta kwa sababu vimbweta nimeanza kuangalia toka nipo advance. Changamoto ile nikuta nitaka kuuziwa password ya wifi. Ni kitu gani wanakifanya wanachuo kinakushangaza sana? Yani lifestyle yao. Kama nasikia kuna sadia wengine wanaishi na wake zao magetoni, wameoa. Yani wanasema ukiwa mwaka wa 4 afu kukaa mwenyewe na kunizao. Kwa hiyo wewe binafsi kuoa unaona kama vile ni kitu ambacho kinakushangaza? Kinashangaza. Yani mtu anasema yani ni kama ni kuna lazima ni haiwezekani wewe mwaka wa 4 afu ukae mwenyewe, ni ulale mwenyewe, ulale single, ndio kinachonishangaza. Wewe na wewe umepanga kuoa sasa kama hicho kitu kinakushangaza? Hapana, ila ikinibidi itabidi nifanye hivyo. Ikikubidi itabidi nifanye hivyo. Johnson, ikikubidi itabidi nifanye hivyo. Bana, huyu ni Johnson, yuko hapa na yeye anaendelea kula upepo, anatuambia kwamba kijana kutokuoa ni kitu ambacho kinashangaza kidogo. Tuendelee kupiga story na wadau mbalimbali ambao wako kwenye mitaa hii na wanajaribu ku refresh mind zao. Wengine wana shughuli zao ambazo wanafanya, lakini pia kuna wengine wanaendeleza shughuli za uvuvi za hapa na pale. Endelea kusalia nasi na KLK Media.